Siete. Yes. Ya kira gua mau dari karena ya berata kamu no. Itu magu ame hujo. Oh, magu ame hujo. Aleo kuwa. Aleo kuwa. Nice jira igwa rao gero de ne thina. Ne thina. Ne ki kina thina. To ki uhe de muwe. To ko to magisagi. Doi horo atao, no igwa gwa supermarket. Yes. Ne ure. Tu itna ke supermarket de muwe. Tugidi fast furo ni kwere gyo idia Megate agadu Ii na ni kwere gyo ginya kini pa Seka dufuro li Kwere gyo mire giti na kini Mamegua Tukiyo na onake Yes magua mi hunyo Riabele li Akiona mwana ekiri toka nyamu hini ka aku ya Ido Nanyita Toka anaka nini ka kala atuwa di jolu na kanyamu aku ya ido Age si jate li li Eke fuwate ya doa ya ae Negua Gimenye beja mwana ni dia si ya Aki jahari ya, hawa lagi rumah ini. Aki ramuan lah. Aki ramuan lah. Aki ramuan lah. Aki ramuan ini. Aki ramuan lah itu itu ini. Aki gua deh. Negua. Aki sih deh. Oh, kau bayi ramuan ini aku ini kyo. Bayi ramu toto imesu. Imesuka. Di mana ramu toto imesuki? Aki gua deh. Imesuki. Nanti kan dia leh deh. Terus deh, tadi sih. Yes brother. Itu sih nak koro. Hei, itu nih ibu. Udia semakin tidak kayu idia, bukan na idia, bagiti, motu bagiti. Yes. Wanai na idia ale, juga ada kabar ting, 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 ting. Karena motu kabar ting, ting. Karena motu kabar ting. Eh gua. No hal yang ini tiap mood. Eh. Oh kenapa kita maguta makoruga? Maguta makoruga. Wanai yang kau tahu apa? Ting. Neko ya koro. Katira aki nyambusa ne koro. Eno ni kwa FM wakiwaro ni kusina kusina Nukusina tu Nijita kwa Bishop kwa Mango Kama kawaida na Bishop atrai Ivi na otoko dhekio 5 bleti taadimu Wakiro baka ponisa motole wakuro ni dimu Odhekio nyue saai nyui Ole hiyo melo Siga abeda Du Gwana wano wali hili Gwana wano wali hili Gwana wano wali hili Gwana wano wali hili Makiwa miunyo Itu wazina kisima makete Yes Aikinya hado wakiwa hili ya Hii Bakite hili ya Hili ya Asoka kaya bagi tia masa. Inatia kugoda meza. Ii, wajio kuko studio is not clear. Aga bagi tia iria. Ii, na bagi tia masa. Masa ni. Asoka kaya bagi tia sukari. Mwanani. Asoka kiti huwa kwa itu kwa utensils. Aga kwa bagi eke. Kimbo. Aga iria itu kwa sukari na masa ni. Kama gie alimoishi. Timoishi. Hmm. Neule, nita iguya na makiwabu, mwagi ya kihuruwa. Oi, mwagi, niya ya kikombe. Mwagi ye, niki wadhi ye. Kikimura ye, niyote doho hetete. Le mwagi ye ha. Eha la kaunta ini. Eki nituwa ginya feko. Kikimura mwagi niki wadhi ya, kijakuti ya doho hetete ye. Nye doa hili ya. Doa ikombe. Neguwa. Doa masani. Na sukalda tukania. Neguwa. Kasoka doa ikomi. Tojuwa sayu ma ikomi ile. Nita toleka sayu wa kwa supermarket kwa gole ha. Kenogo. Ena ikomi, ena kule azai. Ali azai. No hadi te bagiti ya idia. Ya masani. Wewe tu. Mwiroli. Dogi ano tu kumweka? Kumwalea kwaenda. Ni tangu Bishop kama. Kama kwa ida Bishop. Nde tu ikarama twine. Tuka akiroko. Tuli te tiroko ya mahoya. Hmm. Tuwe tigere temo doria. Uwe daga iguka. Iguane. Tumwe daa baba.